All right, ladies and gentlemen, good morning. Ambia watu, good morning. Good morning. It's a beautiful day. Tunaenda sisi. Tunaenda wapi? Tunaenda na nani? Tunaenda wapi? Na Uncle Carlos. Well, wapi? Na Uncle Carlos mwingine mwenye kuna kai. Tunaenda wapi? That's the big question. Tunaenda wapi, madam? Tunaenda Nyahururu. Ebu sema Nyahururu. So we'll be going to Nyahururu. Wanu lazima watembee Kenya. Nyahururu ushaifika lini wewe? Sijaifika Nyahururu. Ata I'm like guy. Okay, beshte yangu kwa ushago ni Nyahururu. The only thing I know ni kuna baridi na sijui kuna mianga nini? You will be able to see. Kuna vitu mingi sana. It depends with what you plan. Ulikuwa umepanda nini ikamea? Yeah, so guys, this time round the experience we are going to Nyahururu. Inayo itaweza, I have a good feeling about it, and it's about I think 3 hours or so drive, and it's a bountiful experience. And remember, you can always go where you want. Destination ni nyingi. Kama mimi sasa inasikia ni kama tunaenda Kitui. Sasa ni kama mtu akiniambia tuende Kitui. Unanigeti? Hapana, sikuget. Mostly tumezoea sijui Masai Mara, sijui Mombasa, hizo. Even Masai Mara. I'm very curious by the way to see Nyahururu. Hata hiyo Masai Mara ni ushago ya mtu. Yeah, but let's see, Nyahururu has a lot to offer. I'm so curious by the way. Yeah, and that shows about your geography. It tells a lot about your geography. It tells a lot. Anyway, guys, see you in Nyahururu. Yeah, so it's about 6 in the AM. We're about to head off. Tunakuja kuchukuliwa, and then after hapa tuende tuchukue the mutuas. Yeah, tuchukue wakurugenzi. Sisi ni wapendwa. Sindio baba? Tuchukue wakurugenzi, and then we head to Nyahururu. It's about to be a beautiful, beautiful day. Hope your day is going well, and remember to subscribe. So ladies and gentlemen, Digital Valley Viewpoint, the first stop, what was stretch? Roger, tumetoka Roiro. Na Roiro sio hapa, tumetoka Roiro. So this is the first viewpoint. Watu wanaenda Nyahururu. Mimi sikuwa najua. Ulikuwa unadhani tunapitia Nyahururu itapitia hii barabara. Anasema Nyahururu tunapitia maema hiyo. Thika road. So leo tunapitia hapa. Tuko njia ya Kimende. Tunapita Kimende, tukielekea. Sindio? Yes, it's about to be an interesting day. Experience. Yes, yes. Watu wamepiga yogurt, wamepiga makeki. Tuko sawa sasa. Tuko fit. Tunaongojea kuulizwa. Lakini kulala ndo tunalala. Tunaongojea kuulizwa. How do you like your eggs? Yeni. You want it with a little pilipili? Alafu ile juice yako. Ka juice we. Umesahau. Ka passion, ka baridi. Ka juice na ka towel. Kabisa. Tuelekee na wale huko wanakatiana. Nashinda kwa ni huwa. Huwa wanashinda pamoja. Huwa haitoshi ende. Usidanganywe. Manager says she wants me to maintain this form until February. I have my demands. One, massage every week. Once a week. Once a week. What else? Two, ni Swedish massage, not any massage. Okay. Swedish ni ile uchungu. Are you ready? Yeah, ya kutoa hiyo nini. Two, a lot of water. Three, eggs. A lot of fruits. Eggs, yuko na kuku, kwa nini unataka eggs? Wewe hizo ni za kwangu.
So nataka manager kununulia eggs. Nataka manager. And in return, what will we get? You'll get muscles, you'll get cuteness. My appeal will be higher. Who wants cuteness? Ladies. Mudaskia naenda kuuza mafuta ya kupika mnashindwa kwa nini? Aya. Yaani na naweka picha yangu hapo. So tafadhali make sure that is nini. And I also need two vehicles, yeah? For what? A chase car. Nataka chase car. Na sasa gari moja ya nini? Maso mnadhani ni rahisi kwenda kusort kila asubuhi kama mmerana? Hebu niona hiyo maso. Kama nani? Nika nimeona. Kama nani? Wewe. Unatoa mieo. Nataka kujinini macho, it is sim. Sijui mniite Armstrong. Kimani hizo muscles atuitwe. Hizo muscles zikiisha. Yes. Shindwa katika jina. Abel haezi changia. Unaona amevaa jumper. Anaacha agia kile kazi. Unadhani jumper anavaa. Anasikia baridi. Kimani hata akienda gym, boarding, yeye hawezi tajirika. Sababu yeye ni maskini. From skinny. Mnaona effects za kutoenda gym. Bro, hizo jambo mtavaa sana. Bro, sisi tunaongojea tukajua katoke hata hujasikia joto. Ukaruta jambo toto leo vile. Hai. Yeah, nasikia baridi hadi joy kiwaka. Mimi mpaka mamangu aliniona akaniuliza, "Nishaikuona wapi?" Huko watu wanakula, ukiita watu uweze wapatia temkata na chai. Wanataka dish. Dondoli. Wewe hujaisikia story ya dondoli kwa Kiongo? Watu wanakunywanga uji na gumboot. Nilisikia. Haya, Wanaeka uji ndani ya gumboot. Hapana. Eh. Wana kuna baridi mpaka wakiamka waende kukunywa uji. Lazima uvae gumboot, huwezi enda na slippers. Baridi. Eni. Ah, dondoli kwa Kiongo wachana. Ni baridi. Dodo. Uyo kulitwa kwa Kiongo? Sababu ya mlami alikuwa huko na kichwa kubwa. Poa. Ana sikatua. Hapa. Yo. Hey. Alafu unasema? Unasema nini? Hallelujah. Hallelujah unasema thanks. Ni kusamilie kidogo tu. Ah? Unaongea na nani? Unaongea na nani? Naongea na sasa. Okay. Utasalimia nani sasa? Ni jazamia huyu. Nani? Huyu mumbus. Oh, msalimie. Hata nitamsamilia mimi. Na usalimie mamu na baba. Hata nitamsambulia sisi wote. Na jirafu. Mimi jirafu iko huko mahali tumepita huko. Aye, asanti. Okay. Nakupenda. Okay. Nikuwa dede. Onani. Good boy, very good boy. Good day. Good day. Thank you. You are welcome. Good day. Bye. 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 Now we're cut. Welcome. Thank you. Nice. I am
Hey, Dennis, how are you? Very fine, welcome. Ah, thank you. Welcome. Hope you have a safe journey. Vini. Yes. It's a mini. You know, after traveling all the way for 3-4 hours, it is good to have something refreshing. We won't say we've had something refreshing. We're looking forward to it. Yes, so ladies and gentlemen, always looking forward to this. So who hamalizi yake? Yeah, who hamalizi yake? So mimi ndio namshikirianga. So ikizima, tunanini. Tunawasha. Sungura zetu zingekuwa hapa zingefurahia. Wewe tu ni sungura unafikiria hata ukifika huko kwote. Ah, hata nipumzike. Safari tulianza 6. Hata haujisikii hata kuona mambo pengine kuna kama niliamka 4. Aisha tunirudia kwanza nipumzike. Usikoma baba yako. Bwana nilikuwa nimwambia mimi kama baba hiyo. Otherwise, so guys, I feel really like my needs are taken care of because we have a gym right next, so you don't have a reason, like some people from the Degua always have reasons why they don't go to gym. So this is the spa, it's heated water, it's heated, it's indoors. Swimming pool. So 1 hour gym, tomorrow nafanya Ati? Shoulders, and then 1 hour swimming. Yeah. Abel, uko na nini lolote? You see? Hata hana gym. Haji hata gym ni nini. So guys, don't be like him, be like me. And the result will show. So kesho nikuamsha saa ngapi uende tizi? Kesho we're doing 6 to 7. Swimming, backstroke. See your stroke. Swimming. Perfect. Then after that, we're gonna have breakfast. Uh-huh. We're having even 3 tomatoes. It's a actually, tuambia kwenye tumefika. By then, tuko Panari Resort, Nyahururu. Kabisa. Mimi in the morning, I was like, guys, tunaenda Nyahururu. As in, nilikuwa, si ati nadharau, but nilikuwa zile za siko shua. Huko shua. Now, look at, my look at. My goodness. Huh? Hii imeshinda mita amo. Ni Highlands, but you see this. Huh? What's it for? Anaforce issues. Hebu toa yako tu confirm. Jirani. Haya, enda u confirm. Ana usini nini? Sasa enda u confirm. Hatutaki kushowa hapa. Tutaka confirm. To confirm. Unajua unatusumbua sana hapa. Hatutaki kunini. We are flexing. Anajua kuzitambuta azito. Too tired, man. So guys, this is all gym. Wajaleni na hiyo. So, as you said, tukikuja hapa mrembo wako anajua. Nyahururu. But Panari. Panari hajai kuangusha. Aki ni kusupu pengewe. I can't believe I'm in Nyahururu. It's my first time hiyo barabara. Sijai fika kwa hiyo barabara. Sijai kuja hiyo njia. That's why nasema stroke. Nasikia Olkarao, nasikia majina sijai sikia. But you. But bountiful. Wananizungusha sana.
gentlemen, it's the almost the close of day one. It's been really amazing. Ay, niwaacheni niwaambie. Sijui kama mmeona huko tumeteremka. Kuna watu wameremewa. I'm not mentioning names. Na alisema tuteremke na mtoto. Kuteremka kupanda hawakubeba mtoto, but it's okay. It's okay. It's fine, but it's been really beautiful. You've seen the videos. Amazing, amazing. You get connection na nature. Now what we are doing, it's a sundowner and kuna mtu Instagram alinichokoza akaniambia jaribu cocktail zao. So wadau niko hapa kusema ya kwamba kweli nimeshuhudia. Yes, we've done a sundowner na imeweza. So there's a selection of cocktails. Una come hapa unachanganyishiwa kitu unasikia vizuri and it's all alcoholic na non-alcoholic na Yesu ni Bwana katika kila hali. So it's a bountiful experience and the Panari Resort. Mimi wacha nikwambie, mimi I'm not getting enough of this. Jui, wacha kesho asubuhi muangalie kanyasi hapa vile kanakaa vizuri. Ni kitu inakupatia. Juu kama some of us, watu wengine kama watu wa Dendegwa. Unajua kuna kile unakuja unaona vile mambo inaenda. Yeah, it's a beautiful place. So tomorrow we have a drive somewhere. I won't tell you. Situonane. See you vinye next. Forward. Nobody said it's gonna be easy. That's why akina happen mtu bado amelala. Hiyo si kia akina mtu. That's why inabidi wanalala. Sisi hapa tunaendelea climb. Yes. And see today's shoulders. The whole week sijafanya shoulders, nifanya mguu, nifanya kifua. So today ni kulipa deni ya shoulders. You know? And nobody's gonna follow you around. Yes, excuse me, hapa mtu to find out if you can. So the idea is kumaliza hizi zote on shards. Tumefanya classes, huh? Tuko hapa, tuingie sasa wapi hapa. This is how many? 30 kgs, na watu wamelala. Nobody said it's gonna be easy. It's a beautiful morning. Our workout is almost done. So after hapo, this day two. And I could get breakfast. I'm gonna eat heavy because I woke up early. And then after hapo, we have a lot of activities. There's a lot of things to do hapa. Ay, utashtuka. Watch out, you're all around the ground. See you. You always turn your weights. Kabisa.
acha kelele tulia sasa si nimenalipia makosa. Hakuna makosa unalipia. If only ungejuanga vitoka hizi. So ladies and gentlemen, this is day 2. Nimetoka gym. Kijana lazima amkie gym. And sasa mambo ni kama haya. Sikia sana bwana. Lazima muisikie. If you work for it, no mean fit. It's no mean fit. Kwa nini amku amka? Unafaa kama kuna gym ukifanya muscles tu ione hapa through the jumper. Utaionea mahali pengine now. Ni hani mpaka. Wewe ndio wewe. Mjenge mambo ni kama haya. Mnapika breakfast. Hii ni atugi lakini juu yeye si wa honeymoon. Tuamwambia aende lakini na mambo. Wanacheza huko. So, yeah, good. So actually, ukitaka honeymoon, Bountiful wanaweza kufanyia hizi ma plan. Juzi lazima. Sisi tulivyo. Sasa kuja uone sasa. Mnadhani mmeona kitu? Eh? Mnadhani mmeona kitu? So jana day 1 tulienda kuteremka kwa falls. Yes, ni hiyo maji. Falls iko hapa, zile ndio there. So you can actually see the gorge. Kama ulifanya geography, again your geography skills inaitwa gorge. Gorge ni? Gorge. Sio kufanya geography. Usiseme ni Rift Valley. So this is where we went all the way down. Na nikateremka na kijana 15 kilos. Na wewe ni kilo ngapi? Usinione hapa 61. So hizo ni kilo ngapi ulibeba? Ona swings za tugi. Umemuonesha? Sasa tutaenda kucheza baadaye. Yaani you can see. It's a beautiful place. All right. So ladies and gentlemen, sasa tunaenda kuingia kwenye ranch, kwenye game drive. And today we're hoping to see some rhinos. I've never seen rhino hivi karibu. So today I'm crossing my fingers because I want to be acha kuimba wimbo ya elephant. Sisi yao. Inaitwa huria, sema huria. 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 Inaitwa? Huria. Good. Ona zebra inakimbia, ona zebra inakimbia. Iko na mgia. Na nini ingine? Na nini ingine? Na zuzu. Na nini ingine? Zebra iko na nini ingine? Iko na zuzu. Na nini ingine? Na elbow. Na eyebrows, na nini ingine? Na eyebrows. Na nini ingine? Na mato. Na mato, na nini ingine? Na mato. Na mato, na nini ingine? Na kusanitize. Zebra iko na kusanitize. Na nini ingine? Iko ni macho. Ya mwisho nini ingine? Bumbu. Alafu iko na bumbu. Zebra iko na bumbu? Na ni kweli. You line? Na kudeposit mahali pamoja. So, that's so why you see. So kama kuna male iko around nyingine ikikuja iwezi kuja kwa hiyo territory yao. Washajua hapa kuna watu. Ana sanitize. Kwa nini ana sanitize? Ana sanitize. Inaitwa rhino ama huria ama? Huria. Ama rhino. Iko na kipembe hapo kwa pua. Iko hivi. Ndio. Kuna kipembe wapi? Kwa mama. Tumesema wanaitwa aje wale? Rhino. Rhino. Wanaitwa? Rhino. Waambie bye rhino. Bye rhino. Wakuwa bikwani. Bye rhino. Hayo usishout sana. Hawapendi makelele. Anaitwa aje? Oh, mwenye amewacha huyo. Amewacha ajalia. Ajalia. Nani analianga? Huyo ndio aliangi. Na wewe? Na mimi nalianga. Anaitwa Waterback. Waterback ni wacha akimbia. Si unaona wako na sweta?
Hivyo ndio unajua water bag. Amevaa sweta, sisikie nini? Baridi ndio hapo. Sahi wamekataza, wamesema sisi tunataka tuende kwa matope. Hapana, sio sahi. Mimi nitakupeleka kwa matope nyumbani. Kwa matope, si ndio? Nataka niende. Sahi. Huko. Wewe unaona kuna monkeys hapo watatuchapa. Eh, sahi tuende huko mbele, si ndio baba? Wanaitwa aje? Amekimbia huyo mwingine. Wanaitwa aje mani kudigidigi? Wanaitwa zebra. Ai, waterbuck daddy. Wanaitwa waterbuck. Yeah. Waterbuck. Kwa mbolea, unaweza pata inasaidia sana hii. Kwa hivyo fungiwe yule mwingine. Fungiwe kunia ngapi? Pale. Hiyo mbolea nini, unaona vile wanakuja pamoja, so tumeambiwa. They mark their territory, they are very sharp. Ukiangalia, hili ni mbolea, angalia hile mbolea. Find heaps of mbolea na ukiangalia inakaa imeiva. Sorry. Ukiangalia hiyo mbolea inakaa imeiva. They book the territory hivyo. Wana mark. Sasa ndio nasema tukifungiwa hata ni mingi ni moja. Na rhino pale. Au kani? Eh? Wacha niatamia. Mtafute hivyo nayo. Mpaka tuipate. Umekapata? Aya. Eko anaenda kutanga. Unapenda kama elephants. Sasa si uchange ikuwe kama rhino. Nini? Sasa usisemange rhino. Rhino aje mama. Useme nakupenda kama rhino. Unafanya nini? Unaona nini? Unaona nini? Hebu acha nikupike na hii. Hebu nipige. Unaona nini? Amazing so guys. We are not going to shout. So we have more than 400 of them in this ranch. And this is the first time I'm coming cross range na hizi vitu. Wengine tumeambiwa tuangalie mapua na mdomo tujue white and black. Wanasema zote hazina white lab mwenye iko na black. So we will be able to see you stare by the shape of the mdomo. So beautiful. Look at them. So huge. Na inakula tu nyasi. Na inawaka out. Na inawaka out. Zinafanya kazi nje. Zinakaa kazi ni kwa sleeveless. Eh, kuna kakitu kako kwa mkono. It's been amazing.
I am fulfilled. Master. Oh, you Impala. Na bom pigi mwambie boss. Ata boss Impala ana mkono. Ana mkono ya kupose. Easy. Ana smile ata. Na amekimbia hata ndio huyo baba amekimbia. Ingine hii. Inaitwa? Baconut lili. Ile ndio baconut. Binoculars. Hii ingine hii. Ni gani hiyo? Hii inaitwa aje? Ile ni baconut. Hii ni camera. Oh, hiyo ni camera. Na hii inaitwa? Binoculars. Good. Binoculars. Huh? Good. Naona masikia huko ndani. Anaona hadi ndani ya masikia. Anaona huku nyuma, huku kwa masikia, huku ndani, huku ndani kwa mgonjwa, huku kwa tumbo. Mimi namuona hata. Sasa hiyo si anatudanganya. Unataka kuniambia hii naona huko kote? Ataenda nikimwangalia hapa kwa macho. Na kitu sababu kuja kumuona wakati unakuja kumuona ona amelalia unachanga pesa zake za kununuliwa maziwa ona amelalia huyo mwingine hiyo wanakaa scary. Wadau na wadaulet. Sasa, hey. Ndiyo tumetoka game drive. Inaweza. Yeah? So, in all the places tumakua tukienda, we've been seeing the big five. Kitu watuja yona kwa big five. Ni rhinoceros. Guess who saw rhinoceros today? Yeah, and in the ranch, there are about more than 450 of them. Which is a beautiful thing. Inaendelea kuzana and it's a beautiful breeding ground. And I think for me, leo, hiyo imeweza. Hata ningeona lions idhani ingeni. The fact that leo nimeona rhino imeweza. So what's about to happen is, tunataka kuona kai jeshi. Na cheki vile imechoka. Tunataka kucheki kama ita tunaingia swimo, ama ni chai, ama wanaenda pale playground kwa watoi. And then I think we'll call it a day. Then tomorrow, tunampia other things. Kesho tena ni siku ingine. So tomorrow is the third day. And we're gonna do some hiking. And some, kuna watu naingia massage. Kuna wengine they're gonna be doing some swimming still. But we wanna try kucheza. There are some places for them. So, yeah, see you kesho.
Yeah, so ladies and gentlemen, it's a beautiful It's a beautiful Monday morning, and it's time to go back home. I want to wash up the last nini, and it's time to go back home. It's been amazing. The Canary Resort experience has been really amazing, and unfortunately, hatungeweka tu hapa sama 3 days of YouTube video. Yeah, so there's a lot to see. You gotta go there for yourself. But personally, I would highly recommend. Uku kuna a lot of activities, game rides, fun. Kuna a lot of things to do kikam. Yeah, so it's a nice place. The place is neat. The place is clean. Na mimi naboeka junarudi home akika inasikia vibaya. No, me I'm happy because I've rested and I feel so awesome. It's bountiful experience. Always over the top. I hate goodbyes. I hate. No, it's not a goodbye. Of course, Panari, we're gonna come back soon. Yeah, kuja to relax. It's been a beautiful 4 days, I think. And I'm so rejuvenated and refreshed to go back in Azu. We are going to Azu. Bye, see you on bye, the next experience. Bye, and thank you for watching and yes, subscribe. Yes. The next one. Details ziko hapo pinned on comment. Phone number, website, anything. Thank you. Thank you so much. Bye.